السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बदरी साहबा के जिक्र में Bismillahirrahmanirrahim. Alifa mtukufu ayyadhullah ta'ala bin Asal Aziz anasema kuhusiana na masahaba wa Badri. Leo nitaeleza kwanza kuhusu Utba bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Lakabu yake ilikuwa Abu Abdullah. Alikuwa katika kabila la Banu Makhzum. Baba yake alikuwa anaitwa Mas'ud bin Ghafil na mama yake alikuwa Umme Abd. Hazrat Abdullah bin Mas'ud alikuwa ndugu yake Utba bin Mas'ud. Alikuwa miongoni wa wale waliotangulia kusilimu na vile vile alihamia Habsha. Utba bin Mas'ud alikuwa katika ashabe Sufa. Kuhusu Sufa, maelezo yaliyofanywa na Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saheb kwa kupitia historia. Yeye anasema katika maelezo haya kwamba katika sehemu moja ya msikiti kulikuwa chumba. Kile chumba kilikuwa kinaitwa Sufa, na sehemu ile ilikuwa kwa ajili ya wale wahamiaji ambao walikuwa hawana nyumba ya kuishi. Hawa watu walikuwa wakiishi katika chumba kile na walikuwa wakiitwa ashabu Sufa. Kazi yao ilikuwa hii tu kwamba wakae pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na fanye ibada na wasome Qur'ani tukufu. Walikuwa hawana kibarua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalea na alikuwa anawalisha, na wakati wote Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipokea zawadi au alipokuwa kichochote nyumbani kwake alikuwa akiwalisha hawa ashabu Sufa. Hata baadhi wakati Mtume sasem alikuwa analala na njaa na yote alikuwa anayo kwa nyumbani alikuwa akiwapatia hawa ashabu Sufa. Maansar pia walikuwa wakifanya juhudi ya kuwalisha na kuwasaidia, na walikuwa wakiwaletea tende na walikuwa wakiweka tende katika misikiti ili hawa waweze kula. Lakini licha ya kuwa na msaada huu wote walikuwa wakipata hali ya njaa mara kwa mara.
na hali hii iliendelea kwa miaka na miaka mpaka wengine walipata kibarua kwa sababu ya kupanuka kwa mji wa Madina, na wengine kwa sababu msaada ulipatikana katika Baitul Mal, na wengine walikuwa wanasaidiwa kutoka katika Baitul Mal. Lakini hii ilikuwa hali ya hawa masahaba. Kuhusu ashabe sufa kuna maelezo mengine, na maelezo ni hivi kwamba hawa masahaba walikuwa wakikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana, na walikuwa wakisikiliza hadithi, na jioni usiku walikuwa kilala katika chumba kadogo, na chumba kile kilikuwa kinaitwa sufa. Ndio maana kwa sababu hii hawa walikuwa wanaitwa ashabu sufa. Na hawa wote walikuwa hawana kikoi na shuka ya kujifunika. Baadhi wakati walikuwa na kikoi au walikuwa na shuka tu, walikuwa hawana vipande viwili vya kujifunika. Sahaba moja anasimulia kwamba waona wasabu sufa 70 kwamba walikuwa hawawezi kujifunika vizuri kwa sababu ya kutokuwa na mawazi na nguo. Na hali yao kimaisha ilikuwa ya aina hii kwamba wengine walikuwa wakienda msituni na kukata kuni, na walikuwa wakiuza, na walikuwa wanawasaidia, na maswahaba wengine walikuwa wakileta tende na walikuwa wakiweka msikitini. Na watu wa nje walipokuwa wakija msikitini walikuwa wakidhani kwamba hawa ni wenda wazimu, wamekaa msikitini bure, au labda walikuwa wanafikiria kwamba hawa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi hiki kwamba hawataki kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwa dakika moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipokea sadaka, basi alikuwa akiwatumia, na wakati alipokuwa akipokea chakula kutoka kwa maswahaba alikuwa akiwaita hawa sabu sufa ili wale pamoja. Ilikuwa ikitokea mara chungu mzima kwamba usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwagawa hawa wasabu sufa, yani wengine alikuwa akiwapatia manswar na wengine alikuwa akiwapatia muhajirin wahamiaji, yani kila moja sawa na uwezo wake awachukue kisha awalishe usiku. Yani wengine walikuwa wakipewa muhajirin na wengine walikuwa wakipewa na kwa mansar. Hadrat Saad bin Ubada alikuwa sahaba mmoja ambaye alikuwa mtajiri sana na alikuwa mkarimu sana. Yeye baadhi wakati alikuwa akichukua wageni 80, yani alikuwa akichukua wageni 80 kila siku na alikuwa akiwalisha. Yeye alikuwa mtajiri kiasi hiki. Sawa na riwaya mbalimbali, idadi ya ele sufa ilikuwa tofauti katika wakati mbalimbali, na walikuwa 12 wakati mwingine, na wakati mwingine walikuwa 300. Yani hawa walikuwa wakiishi katika sufa. Hata katika riwaya moja imeelezwa kwamba hawa asabu sufa walikuwa 600. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda sana, alikuwa akikaa pamoja nao, alikuwa akila chakula pamoja nao, na alikuwa akiwakumbusha watu ili waheshimu hawa maswahaba. Yani Mtume sasema alikuwa akiwakumbusha maswahaba waheshimu hawa ashabu sufa, kwamba hawa ni ashabu sufa ambayo wamekaa hapa kwa ajili ya kusikia nasaha kutoka kwangu, kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awaheshimu. Siku moja ashabu sufa wakaleta malalamiko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunakula tende kila siku na sisi tumechoka kwa kula tende kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia malalamiko yao na akatoa hutuba kwa ajili ya kuwapatia moyo, na akasema kwamba hii ni nini unasema kwamba sisi tumechoka kwa kula tende kila siku? Je, ninyi hamjui kwamba tende ni chakula cha watu wa Madina, na watu hawa wanatusaidia kwa kupitia tende, na sisi pia tunawasaidieni kwa kupitia tende tu? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi
tangu mwezi moja miezi miwili sisi hatukuwasha moto nyumbani kwa ajili ya kula chakula. Mimi pia nimekula chakula tende au nimekunywa maji tu, hata mimi pia sikupika chakula huko nyumbani. Kwa vyovyote huzuri anasema hawa ashabu sufa walikuwa wakimpenda mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingawa walileta malalamiko haya kwamba wamechoka kula tende, lakini hawakuacha sehemu ile kwa sababu ya mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa wakilala na njaa au walikuwa wakila tende tu, lakini hawataki kuacha sehemu ile kwa ajili ya kwa sababu ya mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha imeandikwa katika historia kwamba hawa maswahaba walikuwa wakifanya ibada usiku na walikuwa wakisoma Qur'ani tukufu, na mwalimu mmoja aliteuliwa kwa ajili yao na walikuwa wakijifunza kutoka kwa huyu mwalimu. Yani huyu mwalimu alikuwa akiwafundisha kwa sababu walikuwa hawakuweza kuhifadhi vizuri Qur'an tukufu au walikuwa hawakuweza kusoma vizuri. Huyu mwalimu alikuwa akiwafundisha usiku, na kwa sababu ya kusoma Qur'an tukufu walikuwa wakiitwa makari, na ikiwa watu walikuwa wakiomba kari, basi hawa sahabu sufa walikuwa wakitumwa katika maeneo mbalimbali. Yani wakati waliposoma Qur'an tukufu wakaitwa makari, na kwa ajili ya kuwafundisha wengine walikuwa wakitumwa. Hata wengine miongoni wa hawa waliteuliwa kuwa viongozi wakubwa, yani kutoka katika ashabu sufa wengine waliteuliwa kuwa viongozi. Sio maana kwamba waliendelea kukaa kule tu. Kwa Hazrat Abu Huraira kwa mfano, wakati Hazrat Umar radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kuwa governor wa Bahrain, kisha wakati wa Muawiya aliwahi kuwa governor wa Madina. Hazrat Saad bin Abi Waqas aliwahi kuwa governor wa Basra na yeye alianza mji wa Kufa. Hazrat Salman Farsi aliwahi kuwa governor wa Madain. Hazrat Ammar bin Yasir aliwahi kuwa governor wa Kufa. Hazrat Ubada bin Jarrah aliwahi kuwa governor wa Palestine. Hazrat Anas bin Malik wakati wa Umar bin Abdul Aziz alikuwa governor wa Madina. Miongoni wa hawa walikuwa wakipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hazrat Zaid bin Sabit alikuwa mwanajeshi mzuri. Wakati wa Umar aliwahi kuwa kadhi. Hazrat Abu Said Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia, nilikaa pamoja na hawa ashabu sufa, na hata walikuwa hawana mavazi ya kujifunika vizuri, na walikuwa wanasitiri tupu zao kwa sababu ya kutokuwa na mavazi ya kutosha, na walikuwa wamejifunika nusu ya mwili wao. Kari moja alikuwa anasoma Qur'ani tukufu. Katika hali hii mtume sallallahu alaihi wasallam akaja. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama, yule kari akaacha kusoma Qur'ani. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu na akauliza, nyinyi mnafanya nini hapa? Sisi tukasema, huyu kari anatusomea Qur'ani tukufu na sisi tulikuwa tunasikia Qur'an. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sifa zote njema zinamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika umma wangu ameweka watu ambao wanafanya subra, na mimi pia nimeambiwa nifanye subra pamoja na hawa watu. Msimuliaji anasema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pamoja nasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi pia ni miongoni mwenu, na akafanya duara moja na wote wakaanza kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawi yani msimuliaji wa hadithi anasema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtambua mtu yeyote isipokuwa mimi tu, yani alinitambua mimi tu katika hawa watu wote walikuwepo pale. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi kundi la muhajirin, bishara iwe kwenu, siku ya kiyama nyinyi mtakuwa na nuru kamili na nyinyi mtaingia peponi kabla ya watu matajiri. Na siku moja ni sawasawa na miaka 500, yani mtaingia miaka 500 kabla ya matajiri. Sayyidina Muhammad alipata ufunuo
ashabu sufa na wama adraka ma ashabu sufa tara ayunahum tafizu min ad-dam yusalluna alaik rabbana innana samina munadiyan yunadi lil-imani wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Sayyidina alayhi salam alipata ufunuo huu. Maana yake ni kwamba wenyeji wa sufa, na wewe unajuaje hawa ashabu sufa ni kina nani? Wewe utaona kwamba machozi yatatoka katika macho yao, watakusalia na watasema, e Mola wetu, sisi tulisikia mnadi ya nabii moja alikuwa anatuita kwenye imani. Ilham hii alipata Sayyidina alayhi salam kuhusu maswahaba zake kadhaa. Kisha Sayyidina alayhi salam alisema kwamba maswahaba ashabu sufa waliopatikana wakati wa Mtume sasa walikuwa na shani sana na walikuwa na imani hali ya juu. Imani yao iliimarika sana, na imani walionyesha ni mfano mzuri. Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba wewe pia utapata watu ambao watafanana na hawa ashabu sufa. Katika Bukhari Sharif, Utba bin Masud amehesabiwa pamoja na wale maswahaba ambao walishiriki katika Badr. Lakini vitabu vilivyoandikwa kuhusu maswahaba, kwa mfano kuna fi maarifati sahaba na al-istiyab fi maarifati al-ashab, tubqatul kubra. Katika vitabu hivi imeelezwa kwamba Utba bin Masud alishiriki katika Uhud lakini hakushiriki katika Badr. Lakini katika Bukhari imeelezwa kwamba Utba bin Masud alishiriki katika Badr pamoja na maswahaba wengine. Katika Hijiria 23 wakati wa Hazrat Umar bin Khattab alifariki katika Madina, na Hazrat Umar aliswalisha jeneza. Qasim bin Abdurrahman anasimulia Hazrat Umar bin Khattab aliswalisha jeneza ya Utba bin Masud, na yeye alisubiri mama yake kabla hajaswalisha jeneza. Imam Zuhri anasema Hazrat Abdullah bin Masud Hazrat Utba bin Masud alikuwa sahaba wa zamani zaidi kuliko Abdullah bin Masud aliyekuwa ndugu yake. Hazrat Abdullah bin Masud katika riwaya moja inasimulia kwamba Utba bin Masud alipofariki, ndugu yake Abdullah bin Masud alianza kulia, na watu wengine wakasema, je, unalia? Akasema kwa huyu Utba bin Masud alikuwa ndugu yangu na alikuwa mwenzangu, rafiki yangu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa mpendwa kwangu. Katika riwaya nyingine imeelezwa kwamba wakati Abdullah bin Masud alipopata taarifa ya kifo cha ndugu yake Utba bin Masud akaanza kulia na akasema, inna hazi rahmatun jaala, yani bila shaka hii ni rehema ambayo Mwenyezi Mungu ameumba na manadamu hawezi kujikimu. Yani hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu, mtu hawezi kujikimu ikiwa rehema hii inakuja. Sawa na riwaya moja imeelezwa hivi kwamba Hazrat Umar bin Khattab alikuwa akimteua Utba bin Masud kuwa kiongozi na amiri. Sahaba wa pili huzur anasema ni Hazrat Ubada bin Samit, alikuwa ansari sahaba. Baba yake alikuwa anaitwa Samit bin Qais na mama yake alikuwa anaitwa Quratul Ain. Alishiriki katika Bai'at Aqaba ula na Sania. Alikuwa kiongozi wa Banu Auf bin Khazraj. Alikuwa mashuhuri kwa lakabu ya Qaqal, na sababu yake ni hii kwamba wakati katika Madina mtu yeyote alipokuwa akiomba ulinzi kutoka katika kiongozi, alikuwa akiambiwa kwamba upande katika mlima huu kwa sababu sasa upo katika amani, yani hutasumbuliwa, unaweza kwenda sehemu yoyote,
hutapata tabu yoyote na hutakiwi uwe na hofu. Na wale watu ambao walikuwa wakitoa ulinzi walikuwa wakiitwa qawaqal. Ibn Hisham anasema viongozi hawa walipokuwa wakitoa ulinzi walikuwa wakimpatia mshale na walikuwa wakisema kwa kushika mishale hii unaweza kwenda sehemu yoyote, hutasumbuliwa. babu yake Salba bin Dad alikuwa akiitwa Qaqal na Ghana bin Auf pia alikuwa akiitwa Qaqal. Hivyo ndivyo Saad bin Obada pia alikuwa naitwa kwa lakabu ya Qaqal. Banu Salam, Banu Ghanam na Banu Aus bin Khazraj pia walikuwa wakiitwa Qawaqila. Hazrat Ubada bin Samit alikuwa kiongozi wa kabila. Mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Walid na mama yake alikuwa anaitwa Jamila. Mtoto mwingine alikuwa anaitwa Muhammad na mama yake alikuwa anaitwa Umme Haram. Hazrat Aus bin Samit alikuwa ndugu yake wa Ubada bin Samit na Hazrat Aus pia alikuwa sahaba aliyeshiriki katika mapigano ya Badri. Wakati Abu Marsad alipohamia Madina, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ndugu kati yake na kati ya Hazrat Ubada. Hazrat Ubada alishiriki katika Badr, Uhud na Khandak na vilevile katika mapigano yote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ubada katika Hijria 34 katika bonde la Ramla alifariki. Wengine wanasema alifariki katika Baitul Maqdis na pale pale alizikwa. Hata kaburi lake mpaka leo linapatikana kule. Na sawa na riwaya moja, Hazrat Ubada alifariki katika Kabras wakati aliteuliwa kuwa kiongozi kutoka kwa Hazrat Umar radhiallahu ta'ala anhu. Wakati alipofariki umri wake ulikuwa miaka 72. Alikuwa mtu mrefu na alikuwa mnene na vile vile alikuwa mtu mzuri sana. Na wengine wanasema alifariki katika Hijria 45 wakati wa Hazrat Amir Muawiya, lakini riwaya ya kwanza ni sahihi zaidi ambamo imeelezwa alifariki katika mji wa Palestine. Idadi za riwaya zilizosimuliwa na Hazrat Ibada zinafikia 81 ambazo zimesimuliwa na maswahaba wakubwa na matabein. Hivyo kutoka maswahaba Anas bin Malik, Jabir bin Abdullah, Hazrat Ubada bin Swabit ameeleza, msimuliaji anaeleza ya kwamba Hazrat Ubada alishiriki katika vita vya Badr na kwenye usiku wa Akba yeye alikuwa mmoja wa viongozi wa vita. Yeye alikuwa anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na kundi la maswahaba akasema kwamba mufanye bayati kutoka kwangu juu ya jambo hili, kwamba hamtamshirikisha na Mwenyezi Mungu na wala hamtaiba wala hamtawaua watoto wenu wala hamtaleta tuhuma kwa wengine wala hamtafanya uasi katika jambo ambalo ni maarufu, na yeyote ambaye atatimiza ahadi atapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mtu mwenye kufanya makosa akipata adhabu katika dunia, basi adhabu hii itakuwa kafara kwa ajili yake. Na mmoja wenu akifanya ubaya na ikiwa Mungu amemsitiri, basi jambo lake lipo kwa Mwenyezi Mungu, ni juu yake kwamba awe anamsamehe au awe anamwazibu. Hivyo tukafanya bayati juu ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo hayo. Wakati wa hijra ya Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposwalisha sala ya Ijumaa katika maeneo ya Quba, baada ya swala ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda kwenye ngamia yake ili aelekee Madina.
naye akaiacha lijamu yake na hakuiharakisha. Ngamia yule akaanza kutizama upande wa kulia na kushoto kana kwamba anaangalia ili aamue kwenda wapi. Kwa kuona hayo, watu wa Banu Swalim ambao katika mtaa wao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameswali swala ya Ijumaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wao miongoni mwao walikuwa maswahaba kadhaa pamoja na Abdullah bin Swamit, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe uishi pamoja nasi, hapo watu ni wengi na pia tutaweza kukulinda na tutakuheshimu vizuri, na hapo tuko wengi. Katika riwaya moja pia neno hili limeelezwa kwamba hapo sisi tuna hali nafuu, na katika riwaya nyingine imeelezwa hivi kwamba uwe unakuja katika kabila letu, sisi tuko wengi katika idadi na pia tuna kila aina ya mahitaji ya maisha, tunaweza kukulinda na tuna unafuu katika maisha yetu. Wakasema kwamba ewe mtume wa Mungu, pale ambapo Mwarabu anatujia akishikwa na hofu, basi anakuja kutafuta hifadhi katika kundi letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiliza yote na akawaombea dua na akasema kwamba sawa, mnachokisema ni vizuri, lakini muache njia ya ngamia huyu, kwa sababu ngamia huyo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, naye atakwenda popote apendapo sawa na amri ya Mwenyezi Mungu. Katika riwaya nyingine imeelezwa hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ngamia huyo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, hivyo acheni njia yake. Alikuwa anasema kwa ibtisamu kwamba Mwenyezi Mungu awajalieni kwa yale yote mlioyafanya, na ngamia akaelekea kwenda mbele. Mwandishi wa Siru Sahaba anaandika kuhusu ushindi wa Misri kwamba katika zama za Faruk walipochelewa kupata ushindi, akapata barua, naye akatuma wanajeshi wapatao 4,000 na mmoja wao alikuwa kiongozi, naye alikuwa Ubada bin Samit. Msaada huu ukaifikia Misri na Umar bin As akawakusanya wanajeshi wote na akatoa hutuba na akamwita Hazrat Ubada, naye akasema kwamba unipatie mkuki wako. Na Umar bin As akatoa kilemba chake na akaweka juu ya mkuki ule na akampatia Ubada bin Samit akisema kwamba bendera hii ni bendera ya kiongozi wa vita na wewe ni kiongozi wa vita leo. Ni shani ya Mwenyezi Mungu kwamba katika shambulizi la kwanza mji ule wa Misri ukatekwa na ushindi ukapatikana. Hazrat Ubada bin Samit akateuliwa kuwa kiongozi na mwenyewe akaelekea maeneo mengine. Hazrat Ubada bin Samit baadaye alielekea pande wa mji ambao ni katika nchi ya Siria. Wakazi wa mji ule wakapigana vita na Waislamu. Kule kulikuwa na mlango mkubwa ambao ulikuwa haufunguki bila msaada wa watu. Hazrat Ubada akawaelekeza wanajeshi waende mbali na mji, naye akawatayarisha wachimbe na wakaendelea kuchimba. Walipomaliza basi siku ya pili wakaanza kuelekea upande wa mji ule, na wakati wa usiku wakarudi nyuma. Watu wale waliendelea kufahamu kwamba labda Waislamu wameondoka, na siku ya pili asubuhi ilipokuwa, wakati ule Waislamu wakawashambulia na Waislamu wakaingia ndani ya mji ule kwa kupitia mlango ule na wakapata ushindi
katika mji ule Hazrat ubada akaingia kwenye ngome, akapanda juu ya ukuta wake na akasema takbir. wale wa manaswara wakakimbia upande wa Sid na nao baadaye wakaomba wapatiwe amani. Kwanza walirudi wakiogopa, lakini baadaye wakaomba amani kwamba tunataka kurudi. Hivyo baada ya kutolewa, walipotoa fidia, basi wakapatiwa amani na pia wakaachiwa mahala pa kufanya ibada kwao. Walipatiwa yale maeneo ambapo walikuwa wanafanya ibada, na kutokana na amri ya Hazrat Ubada waislamu wakajenga misikiti ambao baadaye wakapanuliwa. Hazrat Ubada na waislamu wakafika maeneo mengine karibu na bahari na wakapata ushindi juu ya mji mwingine. Hazrat Ubada na wenzake walipata ushindi juu ya ushindi, wakapata ushindi juu ya mji ambao ulikuwa wa Syria, na miji iko mingi ambayo ilikuwa imepata ushindi katika zama zake. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamteua Ubada bin Samit ili awe msimamizi wa baadhi ya sadaka, na akatoa nasaha kwamba uwe unaendelea kumwogopa Mwenyezi Mungu, isije ikatokea hivi kwamba siku ya Kiyama uwe umebeba mzigo juu ya ngamia yako, na uwe umekuja ukiwa umebeba mbuzi naye awe anatoa sauti. Yani usije ukafanya hiana katika mambo ya sadaka. Na katika zama zile sadaka zilikuwa zinakuja, zilikuwa na mbuzi, ngamia na ngombe, na akamnasihi kwamba usije ukafanya hiana au usije ukafanya kinyume cha uadilifu, na siku ya Kiyama vitu vile vitakuwa mzigo juu yako. Ubada bin Samit aliposikia nasaha hiyo akasema kwamba naapa kwa yule ambaye amekutuma kwa haki, mimi sitakuwa kiongozi wa watu wawili. Hali yangu ndiyo hii kwamba mimi siwezi kubeba mzigo huu juu yangu, ni vyema usiniteue. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam Maanswar watano walikuwa wamekusanya Qur'an tukufu ambao ni Muaz bin Jabal, Ubada bin Samit, Ubay bin Kab, Abu Ayyub Ansari na Abu Darda, ndio waliokusanya Qur'an tukufu. Hal Yazid bin Sufyan baada ya kupata ushindi katika Siria akamuindikia Hazrat Umar kwamba watu wa Siria wanahitaji mwalimu ambaye awe anawafundisha Qur'an tukufu na awe anawafundisha mambo ya dini. Hazrat Umar akawacheua Ubada, Abu Darda na Usama bin Sabit. Ubada akaenda kuishi katika mji wa Siria, na Janada anasema kwamba nilipoenda kwa Hazrat Ubada nikamkuta katika hali hii kwamba yeye alikuwa anaelewa vizuri mambo ya dini. Waislamu walipopata ushindi juu ya nchi ya Siria, na Hazrat Umar akawateua hao wote waende Siria ili waweze kuwafundisha watu wa kule Qurani tukufu. Hazrat Ubada aliishi katika mji wa Hims na Abu Darda aliishi katika mji wa Dimashq, na Muaz akaelekea upande wa Palestina. Kisha baadaye Ubada pia akaelekea Palestina. Huko Hazrat Umar Muawia akapinga katika mambo fulani ambayo Ubada alikuwa anayachukia. Yani kulikuwa na hitilafu kati yake yeye na kati ya Hazrat Muawia. Hazrat Muawia hakuongea naye katika lahaja nzuri. Hazrat Ubada akasema kwamba mimi sitakaa pamoja nawe, kisha akarudi Madina. Hazrat Umar akamuuliza Ubada kwamba kitu gani kimekuleta hapa. Hazrat Ubada akamweleza Hazrat Umar kila kitu, kwamba tulikuwa tumehitilafiana, naye alikuwa ameongea kwa maneno magumu, hivyo nimerudi kutokana na hitilafu. Hazrat Umar akasema kwamba wewe urudi ulipo.
na mwenyezi mungu ataiharibu ile ardhi ambayo itakuwa imekukosa wewe. yaani masahaba wa mtume sasa ambao wana elimu wanapaswa kukaa katika ardhi, hivyo uwe unarudi. Na pia akamtumia ujumbe umir muavia kwamba wewe huna mamlaka juu ya ubada. yapo mambo ambayo kama anaeleza basi uwe unayasikiliza, na kile anachokisema anasema sahihi. hasa ubada yapo mambo kadhaa kuhusu ubada bin samit ambayo yataelezwa katika hutuba zijazo, kwa sababu maelezo hayo ni marefu, yanahitaji muda. sasa nitaeleza kumbukumbu za marehemu na pia nitasalisha swala ya jeneza. naye ni bwana tahir arif ambaye amefariki dunia tarehe 26 agosti kutokana na ugonjwa wa kansa. yeye aliendelea kuvumilia ugonjwa wake kwa subra. yeye alikuwa kiongozi mkubwa katika serikali, alikuwa kiongozi mkuu katika serikali, ndipo akastafu. na miaka michache iliyopita nilikuwa nimemteua kuwa mwenyekiti wa Fadhil Umar Foundation, na alikuwa mwenyekiti wa Fadhil Umar Foundation, alikuwa anaitumikia dini. bwana tahir arif saheb tarehe 13 Februari 1952 alizaliwa, na kimsingi familia yake ilitokana na mji wa Sialkot, lakini baadaye akaja Sargoda na akaanza kuishi kule. baba yake marehemu alikuwa mbashiri wa jumuiya ambaye aliweza kuitumikia jumuiya katika nchi ya Uingereza. pia alikuwa naibu imam wa msikiti wa London. pia alikuwa naibu wakil tabshir Tahrik Jadid mjini Rabwa, Pakistan. na mbashiri huyu Muhammad Yar Arif Saheb alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mijadala. 1940 katika mkutano ule yeye akifuatana na Abdurrahim Nayyar Saheb alishiriki katika mkutano ule ambao ulikuwa mkutano wa kisiasa, na azimio la Kipakistan pia lilikuwa limepitishwa katika mkutano ule. mama yake Tahir Arif Saheb alikuwa naitwa Suraya Begum, na babu yake Hazrat Ghulam Hussain Bhatti Saheb alikuwa sahaba wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. bwana Tahir Arif Saheb alikuwa mwenye ujuzi mkubwa sana wa mambo ya dini, na pia alikuwa mwenye uwezo wa kuandika vitabu kadhaa, naye akaandika vitabu vingi. alikuwa mshairi vile vile, na vitabu viwili vya shairi pia vimekwisha pigwa chapa. vipo vitabu viwili ambavyo pia ni vizuri. kitabu kimoja alichokiandika juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lugha ya Kiingereza, na kipo kitabu kingine ambacho kinaeleza kuhusu nchi ya Pakistan. hiki ni kitabu chake cha pili. naye baada ya kupata shahada ya uzamili kutoka Punjab University akaja Uingereza, na hapo akapata degree na pia akapata tuzo kutoka chuo cha London. baada ya kumaliza elimu yake akiwa hapa Uingereza, akaenda Pakistan na akafaulu mtihani wa CSS na akaanza kufanya kazi, na akipata maendeleo akaifikia cheo cha
inspector general wa polisi, na katika zama ile, katika hali ile, kukifikia cheo hiki kilikuwa kinaonyesha uwezo wake mkubwa. Pia pamoja na polisi aliendelea kufanya kazi katika fia na immigration. yeye alipokaa hapa uingereza kwa ajili ya masomo yake kutokana na amri ya khalifa mtukufu wa nne, chaudhry rashid saheb alikuwa ameandika vitabu kadhaa kuhusu watoto. hata katika kazi ile pia yeye akamsaidia chaudhry abdul rashid, na alifanya kazi kubwa sana katika kuandika vitabu vile. kutoka kwa fadhila na msaada wa mwenyezi mungu alikuwa na shauku kubwa sana ya kuvisoma vitabu vya sayyidina ahmad alah salam, na alikuwa anavisoma vitabu na alikuwa anaandika notsi, na pia alikuwa anajadiliana na marafiki zake juu ya mafundisho ya jamaati. alikuwa anasoma qurani tukufu bila kukosa, na alikuwa anafanya alikuwa anatumia muda wake mwingi katika kuisoma qurani tukufu. huzuri amesema kwamba mimi najua kwa safari moja niliweza kujua kwamba alikuwa anaswali swala ya tahajudi bila kukosa, wakati ambapo alikuwa anafanya kazi yake katika nchi ya pakistan. muda wote alikuwa tayari kufanya kazi kwa ajili ya jamaati, na alikuwa mtu ambaye alikuwa hana hofu ya watu wa dunia, na alikuwa hodari katika elimu yake. hivyo katika elimu ya dini, katika elimu ya dunia alikuwa na ujuzi mkubwa sana, na alikuwa anautumia ujuzi huu kwa ajili ya jumuiya, na alikuwa mwenye kutoa rai na maoni mazuri kwa ajili ya jamaat. alikuwa na ghera kubwa sana kuhusu khalifa. alikuwa mwanajumuiya mwaminifu imara. katika maisha yake yote aliendelea kutumia muda wake mwingi ili aendelee kuwa msaidizi wa khalifa, na kwa fadhila na msaada wa mungu huzuri amesema kwamba nimeona kwamba mwenyezi mungu amemjalia katika kazi hii. huzuri amesema kwamba tulikuwa tumesoma kwa pamoja, nilikuwa namwelewa tangu wakati ule. alikuwa na uwezo mkubwa wa kutoa hutuba na kushiriki katika mijadala mbalimbali. hata hivyo nimeona wakati ule alikuwa na elimu kubwa ya dini. pia alikuwa anawaheshimu sana wabashiri wa jumuiya, na pia alikuwa tayari kuwasaidia wanajumuiya wanyonge. alikuwa anaitumikia serikali akiwa na cheo kikubwa, hivyo aliendelea kuwasaidia watu waliohitaji msaada wake. katika Fazl Umar Foundation alianza kuitumikia tangu 2014 nilipomteua kuwa mkurugenzi wa Fazl Umar Foundation. 2017 baada ya kufariki kwa Chaudhry Hamidullah Saheb, naye alikuwa mwenyekiti wa Fazl Umar Foundation, nikamteua mwenyekiti wa Fazl Umar Foundation. na kwa fadhila na msaada wa mungu, kama nilivyosema kwamba mpaka kifo chake aliendelea kuitumikia jumuiya akiwa mwenyekiti wa Fazl Umar Foundation. alipokuja hapa kwa ajili ya matibabu, yani miezi mitatu minne iliyopita, alikuwa anafanya shughuli zote za foundation kwa juhudi kubwa. alikuwa anashiriki katika vikao vyote, na katika zama zake kazi imepata kasi sana. walioachwa nyuma katika familia yake ni mke wake na mtoto wake Isfandiar Arif na mabinti watatu, Taiba Arif, Aoj
bila tahir arif mabinti wawili wameolewa na mtoto kijana wake na binti yake bado hawajaolewa. binti yake tayiba arif tahir anaandika kwamba baba yetu tahir arif saheb alikuwa amejaaliwa na mwenyezi mungu, lakini muda wote akaendelea kujionesha kuwa mwanajumuiya. alikuwa mwenye kuitanguliza dini juu ya dunia, alikuwa mwenye kutawakali juu ya mwenyezi mungu, alikuwa mnyenyekevu mkubwa sana, alikuwa mshairi, alikuwa mwalimu, alikuwa amejaaliwa na elimu ya dini, alikuwa mume mzuri, alikuwa baba mpole, na zaidi ya hayo alikuwa amejaaliwa na mapenzi ya mungu na mapenzi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba mama yetu anatuambia kwamba muda wote alikuwa mpole, alikuwa anawaheshimu wote bila kujali umri wao na cheo chao. Lakini wote wameandika habari ambazo ni za uhakika. bwana Mubarak Sidiki saheb anasema kwamba marehemu Tahir Arif saheb alikuwa na unyenyekevu mkubwa sana na alikuwa na mapenzi makubwa kwa ukhalifa, alikuwa mshairi mkubwa sana. Anasema kwamba safari moja nilimwambia kwamba awe ananiambia shairi ambayo anaipenda, basi akanisikilizisha shairi ambayo ilikuwa inaeleza mapenzi aliyokuwa nayo kuhusu ukhalifa. Anasema kwamba safari moja nikamwambia katika kikao fulani kwamba bwana Tahir Sarif, mwenyezi mungu amemjalia kila mwanajumuiya na cheo mbalimbali, na wewe umejaliwa na cheo cha polisi. Akasema kwamba cheo kikubwa zaidi ni kwamba mimi ni mwanajumuiya. Kisha akatoa reference kwamba mimi nimebahatika kuwa mwanafunzi pamoja na khalifa mtukufu. baba yake marehemu alikuwa amemtuma Rabwa ili aweze kujielimisha na jifunza pale, na wakati ule shule zetu na makoleji yalikuwa yametaifishwa. hivyo yeye badala ya kukaa mabweni alikuwa amemwomba khalifa mtukufu watatu, na khalifa mtukufu watatu alikuwa amemwandalia mahala padaruziafat ili aweze kukaa kule. katika zama za elimu kunakuwa na mambo kati ya marafiki, lakini pale ambapo khalifa mtukufu wa nne aliponiteua kuwa Nazriala, tangu muda ule akaanza kuniheshimu zaidi sana, na baada ya ukhalifa alikuwa amezidi sana katika mapenzi na katika utii. Mwenyezi mungu amrehemu na amghofirie, anyanyue daraja zake na awajalie watoto wake nao waweze kuzidi katika utii na katika mapenzi na ukhalifa. marafiki wengi na jamaa zake na watu wa familia yake wameniandikia na wametuma matukio mbalimbali kuhusu marehemu yanayoonyesha kwamba alikuwa mvumilivu, alikuwa mnyenyekevu mkubwa sana, na alikuwa ashiki mkweli wa ukhalifa. baada ya swala ya Ijumaa nitaswalisha sala yake ya jeneza ambayo ipo, na baada ya swala ya Ijumaa nikitoka nje nitaswalisha sala yake ya jeneza, na ndugu waswali hapa hapa.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر